Hiyo ngamia inasumbua watu hapa. Chukua security forces wako. Wiki moja isikuishe kama hiyo ngamia haijarudi kwao, kwa sababu hiyo ngamia waizi wa ng'ombe na mbuzi wanakuja kama wamefuata hiyo ngamia. Aichokia na achokia. Achokie. Lakini baraba bakuendelea anto bauma thuri. Nonto bare ya baiwetie mathuri ya rabenderetwe. Bukare ende babu bwe community. Buge babu bote kwenda kamera. Na muntora nwa kwendia mathuri. Bu muerende na ti amparewe. Abure terra de na kamera. Nonto chukureta insecurity. Dene tiania. Yeah.